ndio akina mama? Tunalinda afya ya ndoa. Jamani, akina mama tunacheza vikoba. Vikoba vimekuwa changamoto kwenye ndoa zetu. Vikoba. Si nasikika akina mama? Vikoba imekuwa tatizo. Wakina mama tukishapata pesa ya vikoba, wanaume hawazungumzi ndani. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, linasema hivi: na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tupate pesa, tutafute pesa, lakini tujue wao ni vichwa, sisi ni kuanzia hapa. Mungu ametupendelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, Mungu ametupendelea. Yaani kuanzia hapa mpaka huku ni wewe. Baba ni hiki tu. Amina. Amina. Kama baba ni kichwa, mwache atawale kama baba. Wewe fanya yale yakupasayo kama mwanamke. Unanielewa dada? Wewe fanya yanayokupasa kama mwanamke, lakini yale yanayomhusu mwanaume, mpe heshima yake. Mpende mume wako, mheshimu, mnyenyekee, mvumilie, utaona. Neno la Mungu linatuambia kwamba mwanamke atii, mwanaume afanye nini? Apende. Sasa ukimpenda mwanaume akikupenda, wewe utamtii. Lakini usipotii, hautapendwa. Yaani huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utii na upendo vinakwenda pamoja. Yaani usiponitii sikupendi, lakini ukinitii nitakupenda. Si ndio kina mama wenzangu? Tunaongea kwa faida ya dada bibi harusi mtarajiwa, lakini na sisi pia tunajikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwajali, hao ndio tuliopewa na nani? Na Mungu. Yaani watoto wanaweza kuwa nao 8, lakini baada ya miaka kadhaa wote kila mtu anakwake. Mnabaki tena kama mlivyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi ninatamani sana, ninayo mengi ya kuongea, lakini uvivu kwako ni mwiko. Sio uvivu tu wa kazi, uvivu wa kila kitu. Uvivu wa kila. Baba akitaka kula mchana, jiachie. Jiachie. Yaani unajua nyie hiki kitu huwa ni raha, ila si hatujajuaga tu. Yaani taarifa ya habari huwa ni raha kwa sababu unapata taarifa zote. Yaani za kimataifa na za kitaifa, za biashara. Jamani, hivi na michezo. Asante dada. Asante. Kuna wakati mwingine baba anatoka kule, anafika, mama fulani, hivi soksi zangu ziko wapi? Shida sio soksi. Yaani anakuficha pale watoto wasigundue. Ngoja nile kutafutie. Yaani ajiachie. Kwa sababu kuna magonjwa mengine tumeanza kuyapata kina mama kwa sababu ya uvivu tu. Mimi huwa napenda Amina dada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine kina mama sisi kuna magonjwa tunayapata, lakini si kwa sababu ni magonjwa. Amina. Sio kwa sababu ni nini? Ni magonjwa. Sasa hivi kama mama hivi tunalia migongo. Tunalia nini? Kila hadi ni binti yani. Mgongo jamani. Chombo cha moto huwa hakiendi. Chombo cha moto huwa hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kubadilishwa oili. Ndio maana tunaendesha magari, tunaendesha au pikipiki, lakini kuna wakati kilomita zikizidi lazima niende gereji nikamwage oili, nilete oili service. Amina. Sasa kwa kina baba ndio shida zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina baba ndio shida zaidi. Baba asiposikiliza taarifa ya habari kwa muda mchache tu, yaani hata kama ni wiki au siku 3 siku 4, kama hajajenga vizuri kisaikolojia, niwaambieni kitu, huyu baba akikaa katikati ya wanaume wenzake hajiamini. Wangekapo wanaume wangenishuhudia hapa. Yaani anaanza kaka katikati ya wenzake,
tu, yani mnyonge tu yani.